Karibu tena Jack Media TZ. Leo tunazungumzia swali muhimu sana. Ni magonjwa gani yanaweza kukuzuia kujiunga na JWTZ? Kama unajiandaa kuingia jeshini, usikose video hii. JWTZ wanahitaji askari wenye afya bora kabisa, kimwili na kiakili. Hivyo basi, kuna baadhi ya magonjwa ambayo yakigundulika wakati wa vipimo yanaweza kukufanya usichaguliwe. Hebu tuyaangalie. 1. Magonjwa ya moyo. Kama una shinikizo la damu au pressure, moyo kudunda isivyo kawaida, au matatizo ya valvi za moyo, unaweza kutopitishwa kabisa. Jeshi linahitaji moyo imara kwa kazi nzito. Namba 2 ni kisukari au diabetes. Haswa kama ni aina ya kisukari inayohitaji insulin kila mara, kwa sababu hali hiyo huathiri nguvu ya mwili na inaweza kuwa hatari kwa wakati wa mazoezi makali. Namba 3, kifafa, epilepsy. Watu wenye degedege au kifafa cha kurudia mara nyingi hawapitishwi kwa sababu ya hatari kiafya wakati wa mapambano au mazoezi. Namba 4 ni magonjwa ya akili. Kama una historia ya matatizo ya akili, msongo mkubwa wa mawazo, depression kali, au schizophrenia, utakataliwa kwa sababu jeshi linahitaji uthabiti wa akili na maamuzi ya haraka. Namba 5 ni pumu kali au asthma. Pumu inayoshambulia mara kwa mara, hasa wakati wa hewa baridi. Pumu inayoshambulia mara kwa mara, hasa wakati wa hewa baridi au mazoezi, inaweza kuwa hatari kwenye mazoezi ya kijeshi. Namba 6 ni ulemavu wa viungo. Miguu au mikono iliyopinda au mifupi, ulemavu wa kusikia, kuona au kuwa na viungo vya bandia mara nyingi humzuia mtu kuendelea JWTZ. Namba 7 ni magonjwa ya ngozi ya kudumu. Ngozi yenye vidonda visivyopona au maradhi sugu kama ukurutu mbaya inaweza kuwa sababu ya kukataliwa. Namba 8, VVU au ukimwi na magonjwa ya zinaa sugu. VVU au ukimwi au magonjwa ya zinaa yaliyosababisha madhara ya kudumu mwilini, hasa figo au ini, yanaweza kuathiri nafasi yako jeshini. Namba 9 ni kifua kikuu au TB ya muda mrefu au sugu. Kama TB haijatibiwa vizuri au ni sugu, ni hatari kwa askari na wenzake, kwa kuwa ni aina ya kuambukiza na inachosha mwili. Kwa hiyo unaweza usiruhusiwe. Ndugu mtazamaji, ni muhimu kuwa na afya bora kabla ya kujaribu kujiunga JWTZ. Tafadhali fanyiwa uchunguzi wa kiafya mapema ili ujue hali yako. Usisubiri wakati wa mwisho. Je, ulijua kuhusu haya magonjwa? Au una swali zaidi kuhusu mchakato wa JWTZ? Tuandikie kwenye comment. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe hapa Jack Media TZ kwa mafunzo ya kweli bila kuchakachua.